Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa wale ambao wananifollow. Mungu wa amani akawatende mema kwa wakati huu wa Krismasi. Nataka niwafundishe mambo mbili matatu. Ushaijiuliza ni kwa nini ikifika Disemba ama mwezi wa 12 kwa sababu ni the end of the year. Unapata kuna ile msisimuko, ni lazima unafikiria venye utarudi nyumbani. Unajua kuna watu wengine wanashangaa mbona hao watu wanaenda nyumbani. Na kuna watu wengine unapatanga Disemba no matter, unajua kuna mataifa mengine wako na mwaka wao venye wanafungua. Lakini kama sisi kuna venye end of the year tunahesabu ni hii mwezi wa 12. Na unapata watu wengine hata wenye walikuwa wameenda nje wanarudi. Ni kwa sababu gani? Sisi ni kama wanajeshi, mahali umeenda huko ni kama umeenda kutafuta. So kuna wakati lazima mrudi kwa holiday, kuna wakati mnarudi kwanza ukuje ujiulize, yani ukuje utiwe nguvu, retreat tena, urudi kwa kambi, ulize ni nini ambacho imeendelea, ni nini umefanya mwaka mzima, vitu gani ambao kufaulu, ni vitu gani ulifaulu. Most of us hatuelewangi ya kwamba nyumbani ni mahali pale ambapo kama boma yenu ni kama mahali pale ilibeba nini? Imebeba ancestral wako, yani imebeba kila kitu, identity yako iko huko. Haiko mahali huko maybe Nairobi town ama mahali umeenda umesafiri nchi za ngambo. Identity yako iko nyumbani. Ndio unasikia wakati umefika mahali Disemba, unakuwa na hiyo mvuto, ni lazima urudi nyumbani. Most of people wanafikirianga tu ni kusherekea. Kusherekea unaweza sherekea mahali popote ulipo. But ni ile unarudi kwa kambi ili uweze kutiwa nguvu tena, ili uweze kufanya kujikatanisha, ili kumake peace na we mwenyewe na watu ambao wako karibu na wewe, na kujirudia kwa sababu identity yako iko mahali pale. So most of us hatuelewangi una vitu tunatakana tufanye wakati tumefika nyumbani. Wewe unaonanga ni sherehe, salimia watu, toka uende, lakini haujui mahali pale wakati umeenda unatakana uangalie ni nini ambao hujafaulu. Kuna watu ambao wamepitia changamoto mwaka mzima, wengine wanangojea tarehe moja ndo wafanye nini, kama wamerudi labda Nairobi ama wamerudi mahali walikuwa ndo waseme tunavuka. Wakati umerudi huko nyumbani ndo nataka ujitakase, ujisafishe, ujiondolee. Kuna battles zingine unapata ni za boma. Most of the battles zinatoka kwa boma. So wakati unarudishwa kwa boma ni ile wakati unatakana utafute healing. So usichukue tu opportunity uende tu kazi yako ni kusalimia watu, kuenda sherehe. Ukimaliza unarudi nyumbani. Namba 2, unaenda mahali pale unapata hata maji ya nyumbani unasema siwezi oga. Na hapo ndo hiyo maji iko na nguvu, inatakana ikusafishe. We mwenyewe unasema uwezi oga, unapata watu wengine hata wananua maji ya chupa kuoga. Unataka uklinsiwe aje? Unataka usafishwe namna gani? Na Mungu amekurudisha nyumbani ili uangalie vita zako, uzishafishe. Kila wakati uko mahali pale, tengeneza ibada yako na Mungu, uombe, ujitakase, ujiitanishe na Mungu wako, ulize Mungu ni wapi nilikosea, ni nini ambacho kilizikwa mahali katika maisha yangu, ni nini kilizikwa kwa mchanga huu ambacho kinafaa kifufuliwe, ni nini ambayo inaniconnect, ambayo imekuwa ikienenda nami mahali ninaenda. Wakati unapanga kuondoka, jaribu fanya hivi. Hata kama unaondoka, jaribu fanya hivi, chote maji ya mtoni, maji mahali umezaliwa, ile maji ulitumia ukiwa mtoto. Hata kama utaoga ni sawa, lakini ufai kuoga ikiwa na sabuni, oga ikiwa hivyo. Make sure umechukua hiyo mchanga, umenenea. Umekuwa mwaka mzima haujafaulu, this is your time. Wakati uko hapa usichukue tu umeenda sherehe. Wengine wakienda sherehe, wewe elewa ni wakati wa kufanya nini? Wa kunyakua baraka. Katika mchanga huu ni lazima nibarikiwe. Na kama kuna kitu ambao kinanikamata, ambacho kinanifunga, mahali ninaenda sifaulu, ambao ni ya hii mchanga ninajikatanisha. Omba hiyo maombi wakati una prepare kutoka kesho yake. Asubuhi yake ama jioni yake wakati unataka kuondoka, safisha kwa uso na maji ya hapo. Uanoint mwaka yako, uanoint hatua zako, uanoint mwaka wako mzima, kwa sababu umekuja kujifree. Kila vita, kila kitu wachilia hapo nyumbani. Sio kanisani wakati unakuja kufungua mwaka. Hapana. Labda kwa wale ambao wenye wajasafiri ndio unasema nafanyia hapo. Lakini wewe mwenye uko nyumbani, uko na nafasi mzuri ya kuchukua hiyo nafasi ujikatanishe. Ni kwa sababu umeingia kwa battlefield physically. Yani umeenda kupatana nao kwa ngome zao. Wacha vile unapigana ukiwa mbali, na ukiwa kwa ngome zao na unajua venye unatakana ufanye, utatoka mahali pale ukiwa mshindi. Lakini ukienda kwa ngome zao,
Umeenda tu umesherekea, unarudi, unatokanga mahali pale unapata hata kale kadogo kenye uko nako hakuna. Kazi yako hauna, haujui kujikatanisha na vita. Kuna vita zingine labda umezunguka huku, over sudden unasikia mwili inakuuma. Hapo unakuanga umeokotwa mchanga yako. Zinafanywanga nyumbani. Kuna wengine wa macho mbaya, unatoka mahali pale unapata hata miguu kusongesha ni ngumu. Wakati unaanza hivyo, acha kukimbia hospitali. Chukua maji, weka chumvi, weka miguu zako, zitakase. Kujitakasa ni kuomba. Ambia Mungu, ninaondoa kila uchafu, ninaondoa kila uchawi ambao nimekanyagwa, macho mbaya zote ambao nimerushiwa, chochote kimetumwa kinyume nami, kupitia kwa maji hii na chumvi hii, ninarejesha uponyaji, ninatakasa miguu zangu, ninatakasa hatua yangu kwa siku ya leo. Kanikave na ukarejesha uponyaji. Kama umekanyaga kwa hiyo miguu ikiwa moto, kalisha kwa 30 minutes, alafu mwage nje. Mahali uwezi pita, mwaga nje. Chukua hivyo hiyo maji, weka chumvi, enda kwa bafu, oga, jimwagie maji. Kama hiyo ya chumvi kwa ya mwisho bila sabuni, jimwagie maji. Utaona hiyo vita, hizo vitu zinakudunga zimeondoka, kwa sababu hiyo ni machomba ama ni uchawi ambao umetumiwa, na hiyo ni kitu rahisi kujikatanisha ali. Na kama unaona inaendelea, endelea nayo, kwa sababu ni kitu ambayo imekaa. Maybe mtu mwingine anapatana na hii video na amekaa sana. Endelea kufanya hivyo hata for 3 days ama 7 days. Utapata hiyo kitu imekufungua. Lakini we mjanja wa kiroho sahii mwenye uko huko, jaribu ufanye hizi vitu zenye ninakwambia. Utapata hii mwaka yenye tunaenda. Wacha kutarget ati tarehe 31 nikivuka ndo nitafanya. Vile umeenda nyumbani, kuna uvuto ambao umeletwa mbali pale, umerudi kwa kambi. Make sure umejicharge, make sure umejikatanisha, make sure umepona zile vidonda ambao umekuwa nayo wakati umekuwa vita mahali ulikuwa. Make sure umetoka mahali pale umepona. Na hata kuna watu wengine unapata labda walinunua shamba kwingine. Tembelea hata mahali mulitoka, mahali labda mama yako na baba yako walizaliwa ile boma. Tembelea mahali pale, nena jambo. Kuna mtu unaweza simama mahali na ukanena jambo kwa ajili ya kukatanisha na visirani, kwa sababu unajua mahali umenunua mchanga, hiyo ni ancestral land ya watu wengine. So ukipata nafasi, make sure unaenda hata mahali muliuzanga. Hata kama muliuza, tembelea tu mahali pale. Ile mchanga iko na nguvu, kwa sababu labda kitovu yako ilizekwa pale. Hiyo ndiko na identity yako. Kuna watu ambao walikufunga, hata labda walikufa wakazikwa huko. So wakati unapotembelea huko, ni ile unajikatanisha, sio kwamba ni show off. Avoid show off, tembea kwa hekima. Na wakati utaona vita hizi, make sure umeenda umejitakasa. Chukua maji ya chumvi, jitakase. Chumvi iko na nguvu, chumvi iko na nguvu, maji iko na nguvu. Wacha kusema nitakunywa tu maji ya chupa, lakini mara ya mwisho kunywa maji ya chupa, mara ya mwisho oga na maji ya nyumbani, hiyo spring ya nyumbani. Utapata umefunguliwa. Omba kwa jina la Yesu. Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo nena kwa hilo jambo. Utapata wakati umetoka hii mwaka itakuwa na ukombozi. Sio pati, ni ile umetumwa mahali pale, kumekuwa na mvuto wa Mungu. Urudi mahali pale vitu zilikuwa, na urudi kwa kambi, urudi kupona, na Mungu atakutenda mema. Nataka testimoni yako wakati utarudi. Shalom.